kama mnavyojua miaka zinasonga na siku zinaendelea kuyoyoma. Kama wainga Oh, pole. Gender-based violence is a grave violation that can cause grave. Kazi zinasonga, masiku yanaendelea kuyoyoma. Oh, sawa. Hivi Wakristo wanaendelea na kuchambua jinsi ya wanaendelea kuchambua njia yao ya kwenda mbinguni. Hivi hawa vijana waenga wetu walipo wachana na waenga wenu waenga wetu starting rolling up. Hivi Wakristo wakiendelea kutafuta njia ya kwenda mbinguni, hawa vijana na hawa wanafunzi wa chuo cha Nairobi University wametengeneza viatu ambavyo vinakutembeza wewe mwenyewe, zinakutembeza Kuogopi kuta unikonge. Yani wanaume wenzako wanakula. Cut. Enyewe Fiti, wewe jua vile vile uta Fiti, wewe jua vile wata maintain hizo position. Yeah, nikamwambia that's the exact same thing we're doing, sinda. Anaambia mambo. Chuo kikuu cha Nairobi hawa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi hawa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wamevumbua viatu vinavyokutembeza vyenyewe. Alitaka tu kukaribia. Anauliza ile certificate wamesaini. Zilingi mungu. Jambo na kuipasua ni. Kuipasua evidence. Akuwa jo leo.